Hello guys, leo ninawaletea rollover ya odi mbili kutokana leo nilikuwa busy kidogo na kutafuta vitu fulani ambavyo vinaweza vikatusaidia katika mambo ya prediction. Sawa, nilikuwa busy kidogo kwenye kufanya tafiti baadhi ya mambo ili niweze kupata ufumbuzi kutokana na hawa watu wa market siri zao. Sasa muda huu nitakuonyesha rollover ambayo yawezekana kwa usiku huu wa sasa hivi ukakuweka vizuri, hata kesho ukaamka ukiwa na furaha, kwa sababu pindi unapofanya uchambuzi walau una uhakika kwa 80% au 90%, maana yake unakuwa hauna pressure na kile ulichokifanya, na hata ukipoteza unakuwa hautaumia sana, kwa sababu ni kitu ambacho ulisuspect pia. Ni vigumu sana kuweza kuelezea usahihi wa uchambuzi wa game kama hizi, lakini pia jana tulifanikiwa. Nasema tulifanikiwa kwa sababu strategy ile ambayo niliionyesha ilikuwa imefanya kazi vizuri. Ndio maana nasema tulifanikiwa, kwa sababu ulitazama ile video, manake uliona nini nimefanya, na wewe ukifanya hivyo manake ni muendelezo wa mafanikio. Leo nina rollover ya odi mbili ambayo ninakuletea kwa muda huu. Sawa. Game ya kwanza ambayo nitakupa muda huu, nitakwenda kukupa game ya Al Nassr pamoja na Fahil. Ni hii hapa ambayo unaiona hapa. Acha ni tengeneze blush ili nikuonyeshe. Ni hii hapa ambayo unaiona hapa. Sawa. Lakini hiyo game nimeitabili over 2.5 ambayo odi yake ni hii unaiona hapa, ni 1/50. Yes. Kutokana na kukupatia we odi hizi, pia nakupa strategy ambayo mimi nimeitumia kuweza kutabiri hii rollover. Sawa. Kitu pekee ambacho nimetumia, nitakueleza, ngoja nikupe kwanza full ticket kwanza, alafu nitakueleza ni kitu gani ambacho nimetumia kwenye strategy hii. Game ya kwanza ni hiyo Al Nassr pamoja na Fahil over 2.5. Sawa. Game ya pili ni hii Chelsea FC pamoja na Manchester City women hawa, nimeweka over 2.5. Total odds ni odi mbili. Nimefanya uchambuzi hii game. Acha tuende kwenye assume. Ukiweka 50,000 manake kwa assume kipato chake kinakuwa ni 106,000 kama hivi unavyoiona hapa. Sawa, hii hapa. Umeelewa vizuri Sasa odi ni hii unaiona hapo, 2/25. Sasa nimetumia njia gani kuweza kutabiri hii? Ndo unisikize kwanza, ngoja nikupe booking code hii hapa ambayo ni IK2M25E. Sawa, hii ni booking code. Acha nikuonyeshe hii hapa. Sawa, kama utawahi basi utaitumia hii, lakini kama utaichelewa basi wewe sikiliza tu kile ambacho nakwenda kukufundisha sasa kuhusiana. Sawa, kuhusiana na nini nimefanya. Sawa, kitu ambacho nimefanya kwenye hii ticket, kwanza nimetumia information ya odi zinazopendelewa kutoka goli 3. Odi ambazo zinapendelewa kutoka goli 3 ni 1/50 hadi 1/65. Sawa. Kwa hiyo ukiona over 2.5 ina 1/50 kwenda juu hadi 1/65, hiyo ina uwezo wa kutoa goli 3. Vinginevyo basi itokee tu kwa sababu ya mpira, lakini huwa ina uwezo wa kutoa.
hizo timu zote zinakuwa ziko vizuri katika ufungaji. Sawa, ndio maana wanaweka hizo odds. Wakikuaminisha kwamba odi moja ya 50 ni odi kubwa, kwamba haina uwezo wa kutoa matokeo, lakini ndivyo maana tunasema lazima tufanye uchunguzi kwanza, ili tujue kwamba kuna siri gani kati ya watu wa market ambao wao wanatupostia hizo game, alafu wao sasa wanakaa mbali na wanatuwekea odds za mitego. Kwa hiyo lazima tuelewe hichi ambacho. Kwa hiyo ukiona imeanzia moja ya 50 over 2.5 kwenda juu hadi 1.65, hiyo ina uwezekano mkubwa wa kuweza kutokea goli 3. Kwa hiyo wewe ukiconvert kuileta kwenye over 1.5, hiyo inakuwa ni nzuri zaidi. Hapa nahisi utakuwa unanielewa, ni nzuri zaidi. Sawa? Kwa hiyo guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, basi utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.